Maneno ya sitting arrangement, alafu tuweze kuanza. Begin the program. Tutaanza program yetu na maombi ya ufungu. In directing staff air, a duty performed diligently. Due to his commitment, he was nominated. Kenyat Kimeto, the late Harrison Kiptum, Jane Jebotibin. GMH5. His journey through primary school education marked academics. He later proceeded for higher studies and acquired a bachelor's. His commitment to excellence paved the way. Na tukafarishika mpaka wakati kama huu tumefikia ni kwa ajili ya Mungu ametuwezesha. So nashukuru Mungu. On our appointments, he was initially a squadron pilot, air assault. Bwana Mungu nashanga kabisa. Naomi, karibu. We will try as much as possible to simame. Our late Keitai, and therefore I take this moment. Amugonyo rubarawindo oitu yube tutabraone. Tutakuwa tuanza wakati wote kuanzia sasa hivi tuna. Katika pengo hiyo tutakuwa tumesaidika. Thank you so much. Kongwe missing hawa ni in laws. Let the death of this military personnel, General Gona being the team leader, be a lesson to us, so that we as the citizens of this region can embrace peace. Because why not for the challenge of insecurity in this region, these gallant soldiers would not have met their demise. And we want to tell the president that we support him in whatever decision is going to make. The human rights can go to their friends, but we are no longer friends of human rights because they have actually gotten us into captivity of fearing to do the right thing to criminals. We want the wiping out of the bandit sponsors. Nataka kuwatangazia kwamba hii kifo ya amri ya kiongozi wa kikosi ya jeshi letu General Ogola na Duncan na wale wengine itakuwa mwanzo wa kazi ya kusafisha na kuleta amani katika ponde hili la Ufa. Na sisi zote tuko nyuma ya rais akiwa amri mjeshi mkuu kuleta amani katika sehemu hii. Na tunatambua kazi ya wanajeshi hapo mbeleni wametumika kuleta amani inji za Yugoslavia, inji za Czech Republic,
na hata Somalia, na kule Mount Elgon, na pia hapa nina imani kwamba hawa wanajeshi na askari letu la polisi wako na uwezo wa kudhibiti amani katika sehemu hii. Sasa ni wakati ambapo turuhusu majeshi yetu wasavishe hii kaunti zote ambazo ziko na mabandit na nyangau yote. Hawa majeshi yetu wasavishe kabisa, kama ilivyofanywa Mount Elgon, kama ilivyofanywa Boni. Sasa ni wakati wa majeshi kufanya haya, kwa sababu these are not ordinary bandits. Hii ni watu ambao wametumia maarifa ya juu. If they can overrun police stations, if we can convert even some of the officers, wawe marafiki zao, this thing needs our soldiers to go in. Sisi kama bunge tutakuwa tayari kupitisha mswada ambayo itawapa mamlaka na isafishwe once and for all. That the blood of these soldiers who have died and perished in that helicopter crash, to use his opportunity as commander-in-chief to deploy the military in accordance to Article 241, Subsection 3, B and C. A resolution of the National Security Council be brought to Parliament so that we can approve, so that we can now engage the entire military, the defense forces of this country to wipe out banditry in the North Rift once and for all. We can never be a country where criminals are ruling part of our country. We shall support the president to bring any orders that requires approval of Parliament, so that it is this government led by His Excellency William Ruto, who is the commander-in-chief of the armed forces, that shall wipe out banditry here until people will go to their homes, dignity, human life, women, children are able to go to school and learn like other progressive Kenyans. This kind of nonsense and not reality must end now. And it is, this is the time to use this opportunity ambaye Mungu ametupatia kwa hii serikali na William Ruto akiwa rais na wanajeshi hawa na wale wengine wote kumaliza uhalifu katika sehemu hii.